Na tukende mbele kwamba baraza la magavana linapania kuhakikisha mgao wa fedha za kaunti umeongezwa hadi kufikia asilimia 40 ya bajeti ya kitaifa ili kuwezesha ujenzi wa miradi mingi ya maendeleo. Hayo yalibainishwa na gavana wa Meru Kiraitu Murungi alipozindua ukarabati wa barabara za soko la Mwichiune, kieni, ndege na kanyakine huko imenti kusini kaunti ya Meru. We are not in that referendum committee foolishly. Kuna hesabu tumefanya. Kama mnataka tuongeze maendeleo hapa, lazima tuongeze pesa. Watu wa Meru tunataka pesa iongezwe mashinani ili tuongeze maendeleo mashinani. Na hata sisi wa Mlima Kenya tuna broko yetu. Inaitwa Central Kenya Economic Block. Sasa tunataka kuungana pamoja. Kama ni reli tunataka ipitie kutoka Vika, kupitia Embu, kupitia Tharaka Nithi, Meru ifike Isiolo. Tukiungana pamoja tujenge hiyo reli.